Ndugu mpendwa, bila shaka umefurahia huduma ya Gofana kwaya ambayo iko hapa Singida mjini kwa kanisa la Free Pentecostal Church of Tanzania. Kabla tujamaliza kabisa mkanda wetu, napenda nikupe ujulisho huu. Mimi ni mchungaji Paulo Samueli wa kanisa la Free Pentecostal Church of Tanzania hapa Singida mjini, mahali ambapo tumeona huduma ya kwaya hii imetuhudumia na tumepata nguvu nyingi na mwongezeko mkubwa wa Kristo hapa kanisani. Huduma yetu hii ni nzuri na naamini wewe pia itakuwa baraka kwako katika maisha yako. Bila shaka kwaya Gofana itakuwa chumvi nzuri katika jamii letu la Tanzania, kuwaleta watu katika wokovu wa Yesu Kristo.